mana kawera molo tinga wapi mili odiembo mabona mpimbita amasinga kifile chakundu mana kawera molo tinga ashanteni kishimonte hamjambo mambo mko tayari wangapi wako tayari basi ndugu Raila ameongea Kenya imeongea hatuwezi tena kuvumilia wizi wa kura Kenya Kenya inaangaliwa na macho mengi duniani na bara la Afrika basi mimi kwa sababu tunaondoka hivi karibuni nilitangaza jana kwamba chama cha Waepa kina mkutano upande wa Naivasha na wananingojea naomba niseme hivi Ukitaka kufaulu amini kwamba wewe utakuwa mtu wa amani. Revolution zote ambazo zimefanyika ambazo ni za amani kama vile Indira Gandhi, Martin Luther King ukitumia fujo unakashifu idea ya kuleta mabadiliko ya haki. Kwa hivyo tukijiandaa huo ndio mwito wangu kutoka hapa Kisumu. Wacha polisi waje wa riot. Sisi sio ambao tuta riot. Tutafanya maandamano ya amani. Wangapi wanasema wanataka maandamano ya amani? Itahitaji serious discipline. Wacha niwaambie vile nimeona hapa. Ama hakuna discipline. Yaani viongozi kuja hata kama una support mtu fulani usimpige mwenzako. We want to demonstrate we are serious about the change we want. Kwa hivyo lazima mambo haya tukubali. Na tunasema haiwezekani kuwa na commission. Ndio tunasema